Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa atasalia mkononi mwa polisi hadi hapo kesho wakati mahakama itakapotoa uamuzi wa iwapo atazuiliwa kwa siku 21 kutoa nafasi ya uchunguzi zaidi. Jumwa aliyetiwa mbaroni kutokana na vurugu la jana usiku lililopelekea kuuwawa kwa mtu mmoja katika wodi ya Ganda atazuiliwa katika kituo cha polisi mjini Mombasa. Ni kufuatia vurumai lililozuka hapo jana katika wadi ya Ganda eneo bunge la Malindi. Baba mbunge wa eneo hilo Aisha Jumwa aliongoza kundi la wafuasi wake nyumbani kwake mgombea wa chama cha ODM Ruben Katana. Jumwa akitiwa mbaroni na maafisa wa polisi usiku wa kuamkia leo baada ya zogo hilo kusababisha kifo cha mtu mmoja. Lipofikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi Vincent Adet katika mahakama ya Mombasa, upande wa mashtaka ulitaka kuendelea kumzuilia kwa siku 21 hadi uchunguzi ukamilike. Sasa ilikuwa kila mtu ni mguni isaidie, mguni isaidie. Mama ametukana matusi yote kabisa kabisa, ambayo hiyo si sawa kabisa kama mbunge wa Malindi. Kidogo nasikia tu risasi mtu amekula risasi. Tukio ya jana yakikashifiwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi. Kile kikosi cha pili cha polisi kilipoingia na mbunge wa Malindi kilikuja na fujo kubwa sana. Kinasukuma vijana ambao walikuwa pale na kumpasulia njia ama barabara mheshimiwa Aisha ili aingie na ingie katika ule mkutano ambao yeye si mhusika. Akasukumana na vijana na risasi zingine zikalia, kabla hatujajua mzee ameanguka chini anatoka damu tena nyingi. Hapa jijini Nairobi, wabunge wa Jubilee wanaomuunga mkono Jumwa wakikashifu kukamatwa kwake wakitaja kama utumizi mbaya wa mamlaka. Tunataka kukemea kitendo cha Aisha kuwekwa ndani kwa lile tukio la jana. Tunajua vizuri kwamba Aisha Jumwa hana bunduki wala hana lisensi ya kuwa na bunduki. Wabunge hao wakitaka wabunge wa ODM Babu Owino na Junet Mohamed kukamatwa kwa kile wanasema ni kuendeleza siasa za uchochezi Kibra. We know the evil schemes they have in Kibra, not only to stop the Jubilee candidates McNord and Mariga from campaigning in Kibra, but also to cause wanton violence. If the police have not arrested Babu Owino, if they have not arrested Isra and Shumra, if they have not arrested Junet Mohamed, then we are wasting taxpayers' money. Concerning Kibra issue, that must be a no-go zone. That is Baba's bedroom, and we finished with it like that. Stephen Letor, Runinga ya Citizen, Nairobi.